So, imewapendeza kurudisha General Superintendent wenu katika ofisi. Ofisi ya General Secretary. Kulikuwa na watu watatu. Reverend Harrison Otio alipata kura moja. Reverend Cornelius Simio akapata kura 11. Reverend Richard Oboje akapata kura 1190. So, mechagua Reverend Richard Oboge kama General Secretary mpya. Yes. Ofisi ya General Treasurer, kulikuwa na watu watatu. Reverend Isaac Murwon alipata kura 120. Reverend Cornelius Miu akapata kura 509. Reverend Julius Rongo akapata kura 640. So, itakuwa Reverend Julius Rono kama General Treasurer. Wote walioko watumishi wa Mungu wote ambao wametumweka hapa siku ya leo, nachukua nafasi ya kipekee niwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, nataka nitoe shukrani kubwa kwa Mungu na kwa chini wachungaji kwa kunipa nafasi hii uweze kufanya kazi ya Mungu. Nimesema ninashukuru Mungu, ninashukuru watumishi wa Mungu wote pia Kenya kwa kunipa nafasi hii niweze kufanyia Mungu kazi. Na ninawaahidi ya kwamba nitafanya kazi kwa uaminifu, kwa unyenyekevu na kwa utiifu kwa neno la Mungu na kwa watumishi wa Mungu. Mungu awabariki, tunahitaji maombi yenu. Mungu awabariki sana. Asante. Basi wacha nilete sasa General Secretary wenu mpya akapate kuwasalimia. General Superintendent wetu tokeni hapo juu wachungaji wetu
Simama kwa meza. Simama kwa meza. Yeah. Hiyo ndio tunataka. Yeah. Tukuone vizuri. Commissioners wetu, wachungaji, wa heshima kubwa, haraiki kubwa ya wachungaji. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali aliyonitunukia siku ya leo. Kupata kibali machoni penu na machoni pake kuongoza kanisa hili kwa miaka 5. Namshukuru Bwana sababu amepanda ndani yenu rehema ya kuchagua viongozi watakao anzisha kanisa hili kwa mwanzo mpya. Yeah. Mwanzo wa kunyenyekea, mwanzo wa kumogopa Mwenyezi Mungu, mwanzo wa kuhama makotini, mwanzo wa kuendeleza kanisa kuogopa Mwenyezi Mungu. Ninaomba maombi yenu, Bwana atupe kibali kumtumikia kwa unyenyekevu na kuheshimu wachungaji. May God bless you.